that kwa mwaka huu peke yake, na kwa hiyo miaka mine tumekuwa kwa serikali tangu 2013 wakati mheshimiwa governor aliunda serikali yake, tulianza hii county forest cover ikiwa 8.1%. Kwa kila mwaka tumekuwa tukipanda miti na tukihimiza watu wapande miti. Ndugu yangu Kiti wa Kenya Forest Service alikuwa ananihimiza leo ya kwamba ile data iko Nairobi sasa inasema Embu County imefikisha 13.2%. Si hapo mpige makofi bwana. Yeah. Ama hiyo si kujaribu? Na unajua global standard ni 10%, tumepitisha kwa 3% within 4 years. Kwa huu mwaka peke yake tumenunua miti milioni moja. Si hapo ipigwe makofi bwana. Huyu mwaka peke yake 2016 tumenunua 1 million tree seedlings. Ukienda huko Mbere North, Siakago kuna 200,000. Ukienda Kiritire kuna 300,000. Saa hii ninapoongea malori yanamwaga tree seedlings huko Gachoka, huko mahali kunaitwa Betty South. Wengine wanasema kwa nini tunapanda Croton Megaro Campus Mikindori. Hawa watu wa Kenya Forest Service mara tuko na memorandum na wao. Hawa ni wataalamu bwana. Na mtaalamu daktari akisema wewe usikunywe sukari, hapana kunywa sukari ama namna gani? Sasa wao wanatuambia ile miti na wao kupandwa hapa ni Croton Megaro Campus na Eucalyptus saligna, miti ichungwe. Sasa na nataka kuchallenge Kenya Forest Service. I am pleading with you to deal with the loggers. Hatuwezi kuwa kazi yetu ni kupanda miti, wengine kazi yao ni kukata na kuchoma makaa. Sisi tumetunga sheria, tumeamend Forest Act, tumeamend Environment Management Amendment Act, tumetengeneza Embu County Environment Management Act and Protection Act. Nyinyi na jora iko na polisi wako na chifu wako na hata yako na polisi, watu wasikate miti.